Nani amechukua mzigo? Nani amechukua mzigo? Hii ni maajabu. Watu wanajikosea yangu. Watu wanajikosea yangu. Yangu ilikuwa hapa. Mzigo yangu ilikuwa hapa. Sawa. Watairutisha tu hapa. Watairutisha tu hapa. Watairutisha tu hapa. Sawa. Utajua. Utajua nani ako na akili kuliko mwingine. Utajua. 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 Na alaka nafikia mela hapa. Nishifu. Unapata tu mtu. Alafu na uchui ametoka wapi, alifanya nini kwao. Wewe unakuja tu. Ulizanga maswali. Wewe mbaa mwani za madisha zako hizo. Wewe. Ndio ukolea usiku yapi kaa hapa ndani. Baro safi tu tunakutumia. Nilichua tu. Ndio, nilichua tu. Jifunze nge kuuliza maswali. Uwezi jua mtu alitoka wapi. Narudisha. Nilichua tu. Huyu ana kazi mtu mzuri tu. Nilichua tu. Mnataka nikuwe mtu mzuri ndio mniipie. Sawa. Nilichua tu. Sawa. Chukueni mzigo yenu. Asante sana. Asante kudurudisha. Kaa. Kaa.